Unajua nini? Mimi nilikuwa nje jana huko kitoni. Alafu kaji. Sio ajua kama jana nilikuja kwa mtu wangu. Kwa kuja kunisalimia. Kwa kuja kutolewa kufa ama kuja kusalimia. Cha mambo yako. Oh, changamka mimi ndio hiyo basi. Sawa sawa lakini pale hapa na mimi nitakunyoka cha. Mkiona hicho? Nini? Kidege cha ajabu. Kidege gani? Acha uoge bana, acha miti. Si uoga. Mpita kiumbe cha ajabu sikielewelewi mimi. Labda swara ama ngedere, siwajua tena huku ni msituni. Wa bro. Nielewe mpita kitu cha ajabu hapa. Acha uoge kama fisi. Kata ficho bana. Okay sawa. Nikamwambia tunaona kijimtu yaka leta ukaidi. Kwa itakuwa ameenda wapi? Ameuliwa. Twendeni bana, twendeni oa. Twendeni. Si twende. Inendeni mlabaki hapa hapa. Acha uoge, twende.
damu ilikuwa kata miti sasa. Damu hizi hapa. Nakana buru pana hapa. Hizi damu hapa. Naambia mimi. Eh, nampela kwa paka huku jamaa. Amburuzo jamaa. Amburuzo. Hati mbasi. Niongeze. Eh, na ishara hii. Damu kweli hizi ishara hizi. Huku. Kwa cheki, kila mtu wani achek position yake tupate hichi kitu chenye kimemua mwenzetu, poa? Sawa, sawa, mwana, sawa. Minenda hivi. Minenda hivi. Minenda hivi. Apua, apua. Yo sauti kama Hussein hiyo. Na kweli? Yeye. Naona? Kufa alai. Mama, mwanangu. Suluhisho mwanangu tukitafuteni. Kila mtu mzee roho mali kwake, yani paka tukipate kitu. Kimoja mwanangu, kimoja, kimoja, kimoja. Siogope. Kimoja, kimoja. Acha. Ah. Badili. Wewe tulia mwanangu, tulia umeona? Ah. Wewe tulia, tulia. Mwanangu ametuacha dogo. Dogo mimi niko naye. Tulia mwanangu, tulia. Wewe cheki kupemana mwanangu wajibu wetu sisi cheki. Tuendeze tu hivi. Tuendeze tu tutapata suluhisho mwanangu. Twende. Wewe niko na wazo. Wazo gani? Kule mtu wa pili kuna mganga. Uwe mganga amwamini. Na muamini asilimia 100%. Ako fresh sana mganga. Wajua mimi siamini hivyo vitu vya mganga. Twende ma haya maneno mwanangu yani si akisia kisi. Ama maneno kwamba si uko na kata tusaidia. Twende nakwambia brother, twende. Twende, twende. Tupoteza watu wengi sasa hizi bana. Wapi nini? Ni huko ama? Twende na mfuko. Na mfuko.
Tulikotoka, hali sio shwari. Kuna nini vijana huko? Ha? Mganga, uwezi amini. Kuna kitu cha maajabu cha tumaliza. Kitu gani hicho? Mganga, tulikuwa takribani watu saba, lakini tumebaki sisi tu. Wameenda wapi? Wamechukuliwa. Kwani nyinyi mko watu wa kijiji gani? Tumetokea hapo kijiji cha Badland hapo. Wenzenu wanauliwa wapi? Amaonesha wapi? Huko kwenye msitu wa Kabombo huko. Wizombi. Vijana, acha ni confirm kwa Google yangu. Wizimba. Kuna vijana wawili walienda kukata fito kwenye msitu. Msitu kuna masharti kibao. Kivipi sasa? Wizombi, haujui. Acha ni sasa ni wacha wapatie story hapo msitu. Kuna wazee wawili walienda kukata fito kama hao vijana waliochi. Walipofika kule, kuna mmoja wao akatumikiwa na mashetani pale ndani, akaokota gold. Kwa vile yule mmoja aliokota gold, huyu mwingine akamwonea wivu mwenzake. Akamua mwenzake zombi. Akamua mwenzake ili apate ile gold. Lakini yule mizimu ya pale ikamchukua kama yule aliuliwa akawa yule kijitu pori. Amen. Zombi. Haiwezekani saa hii. Au tukenda. Ni bwana. Ungoja na tupate. Hata mimi nasa. Ni bwana sira gatu pangana kupia niliachoka huko. Wale kiche, si mimi nikwambia. Waganga mimi siwaamini mwanzo sababu uko kwa chama. Wale watu wasudu. Ah, waki. Nikumbuka. Mimi na rafiki yangu, wewe huyo apenda kuangalia zile movies za Shaolin Soka zile. Na hizo makumfu kumfu. Huyo anaona atusaidia huyo. Uwa wapi udogo basi? Sio mbali atusaidia tuanze tumfuate. Basi twende. Wala pajua penye your training. Twende basi. Atwende. Nielezeni kwa nini mmeamua kufika kwenye ngome zangu. Oya, mweleze. Ndio chiki. Mwanangu kule mtaani kuna kitu kidulini hicho. Tutamaliza kiamu. Yaani kwa nini tusaidie tumeenda kwa mganga pia tufurushi huko. Sasa nyinyi mna akili. Nadhani mimi ni mtu akwanga pembeni na kijitu huko. Utatusaidia achoua watu kimtulia watu wengi sana hicho. Asiyo ni master yani tusaidie tu ndugu yangu. Maana tusaidie. Asiyani. Nimeonea huruma sana, nitawasaidia. Asante sana, asante. Design mimi ni kimade. Huwa kionekani rahisi. Mbona sikioni mimi? Kionekana haraka rafiki yangu sio. Kama ni kijitu pori kweli. Acha nikitakuja, acha nikiite. Sawa, pamba.
Jamani alimi tawezana nao vipi? Alisema mimi karate nani? Mimi mlima miogo jamaa. Tulia. Mimi sina makosa yote mimi. Kupambana na yeye. Ah! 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 Ah!